أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السيدنا لنا إزهي حديثي إزين رولو ولنا القرآن هذه لسادة زمرهم صلى الله عليه وسلم. Bandelo mbarono trongo nyingi darsi za para 10 na nelo serenga darsi ya 15 na darsi ya 15 isayesa de ole mtumshe kwamba de amwasuo ole mtumme wahe amrenda onai ole mtumme wahe amlihiza ole mtumme wahe amde yao ole mtumme wahe mbawae mtumme wahe mfile mordezin kaba za hazi da gao rone khasara na uziro na zitambu zimlinda wa mtu mshima ordeo kula mtu mshika badara ndo na yule mtu mmewahi amu asu yule mtu mmewahi amurungo zo mtu mmewahi na mneko ambade avenza ukema amurungo zo yule mtu mmewahi basi ula ni kurone Allah subhanahu wa ta'ala baanda a'udhu billahi minashaitwani rajim mwezing subhanahu wa ta'ala arambia arba ikurone ba walati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna واجرهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا صدق الله العظيم مزين سبحانه وتعالى رمبي ممتمشيل مديافا يهن يارن دون يلمتمواه فعيدهن ونزي فامي أو ونينا مسلم فعيدهن رشونا مويدي Mwesheleze mwezingu, mwesheleze sharia sha mwezingu, mwesheleze zandabu za mwezingu, mwesheleze idunia inu. Nekawa lishi, yudi nungu yetu hawa. Nungu ya fili nekawa shawa yidhish, wakawasi yidhish ya mwezingu rameba wahajuru huna fil madaji na mwa hujuru na mwa tuhuli na mwa lishi ya limagodoru wala lido ikiwa unanyumla lefanginye. Bidakde, dago, yudi ya fili. Nekar suara lo sina kalapari kwa fadri buhuna na mwari mreme lomba kawusu wadhuru kawusu mhezaj kasi kawusu mti alama wala drasi wala jarahi tuwa kwa yunzi fadri buhuna simreme nso mawala simreme pi wala simreme shu mawala simreme haa fadri buhuna yo wanazono tafsiri kuruan wale zambati huri ti mreme lomba usimudhuru ule mtu mshe Amma mrume mumba sumduru mshu usudamu balita nungu mordeyu na loko sa. Bala mwesingu, subhana tala jiru zi, chungu ntaru mwesingu wa zintaru wa kurwa. Chungu banda wapo, ayani uyu mwesunu vaya mwesingu wa wa inkhiftu mshikaka bainihima, fabaathu hakaman min ahalihi wa hakaman min ahaliha. Nekamja msiri ya akhtilafu manishiyo mfa, mtampulishiyo, wanu kaseli wana buina mwe kaseli wana basi babo. فبعثوا حكما من أهله فبعثوا نمبليه نمتاه ضمانا أوله أربع فمية مرمشة أربع فمية مينيم سينا ضمانا أربع فمية مرمشة أنتوا جاكين سوا حدث أنتوا إليوان لكن يا هوزاهو كوزاهو إزاهو إن ريسا أنتوا عايزي زا أسلول بارها نيجي نترك يتوه لكن أسلول كلام بارها ما بقى واسين زيانجي ما بقى كاتيدي زلي توالا كا أول كلام فندتاه أنتوا Manana tukotu pa watu wakupa tanga yesiwa Ile pare wantu wajewa Wakalishanara di wantu wajibidzana wantu warugozana marongozi Lekato kasiparwana wakula mtu nereta Nekaye ndolo mtu mshe kasimu ilo mtu mme mtu mme kasimu ilo mtu mshe Awe chindo lo tena Kafu yon kondro Lobaya yu ajali leja wavo Ishate singia na nankode na ntoma na mavina ma Awe kafusti na ndolo wavo Kafu yu ajali leja wavo Au kula mtu kala simu kama mtu aendeza he kadhi wanaita harakati ndo mtai kadhi ndo kuzinza lizwa kadhi tukata elezo ile ile simu kama haja menye ndolo hiyo na ikanje za homenye ndolo ali muhimu mwezi subhanahu wa ta'ala rabbi arbiro na bawajalna bainakum mawaddatan wa rahma mwezi kwamba rimjali yani baina yanyu mawaddatan wa rahma mahaba na rehema arbi ndolo nikama hapa na rehema kesi parambie Bana athabu na mashaka kati ya parola Hukule mtu nendeza Alimuhimu Idarsi ya tuyaleo Au maitha tuyaleo ya likena Uslamu Isheshi liza nade Wale wantuwashi kwa madiwasu Wale wantuome Wawarendo mbovu
wali wantu ummi wawo basi harba hadithia an ibn umar radiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala ya ma'shara an-nisa'i يا معشر النساء تصدقنا وأكثرنا من الاستغفار فإني رأيتكن أكثر أهل النار. هذا دعوشنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه سبع مرمى صلى الله عليه وسلم أرنغو حين منين وشمل الزوال وانتواشي من إسلام وشمل الزوال وانتواشي معشر النساء هو يلكنغو مانيو لانتواشي ya mashara nisehe wanyo wantu washe ya mashara nisehe wanyo wantu lima dimlu na wantu wa ume tumaja ambia matini tasaddaqna na mtu itasadaki wa akthirna minal istighfari mfanyina istighfari nyengi fa inni ruaitu kuna akthar ahli nara mana timono ni wanyo wantu washe wengi di wanyo wantu harumuru wa jahana di wantu haru watu harumuru harbo umuru Ali mtume sallallahu alaihi wasallam a hadithini baaono wakati enda miraj wakati mtume aenda miraj ni mtume yesu azindongozini niona mtume ashambia baa mtu washehia mashara nisa wenye watu washe tasaddaqna na mtu itasadaki man tasadaki yuzie za adabu za mwezingu yusababisha mwezingu subhanahu wa ta'ala aswamihi kwa sababu ya tasadaki wa bayi mtu ya vili mtume amebwa akthirna min alistighfar wa nyoto washina faina hawengi wa istighfar mtume istasadaki hawengi faina istighfar hawengi malanti ni fa inni mana wa mim mtume raaitu kunna timunun wa nyoto washe akthara ahli nnari di wa wengi wa wenye wa mur wa jahannama wakatoba kam mtume balla jifam ba ya shindo urongo wa mbavi awele mustara burhana wanyewe أمام يومكم با وقاني قالت امرأة منهن ومترمشي بالي مترمي ومترمشي من غير وانتواشي بالي بالي مترمشي لي أرنغوا هاو مام يومكم با وما لنا أكثر وما لنا أكثر أهل النار تقول لين دي لنبا وازرا ويجار وامور جهنم أنا تقول لين واسو وانتواشي دير جالي باري دير لوي يهار وامور جهنم بمانا تقول لين دي سببيشاو wantu washe wake wengi harumuru wa jahannama kato mtume sallallahu alayhi wa sallam mwambia mtume shule mba tukuthirna la'ana wa takfurna la'ashira mwambia mtume shule wano tungwa mbili muhimu ma nungozini wantu washe wako nazi nungozini wantu washe wako nishi nazi nungozini wantu washe uzi fe mordangazo mtume sallallahu alayhi wa sallam kati mtume shule mwambia matungonti ndi lomba wasu wantu washe raha rawa ingi harumuru wa jahannama katule ule mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia ule mtume shule na wao kwambia pindi watu washe muislam ba tungo mlo wengi harumuru wa jahannama tukthirna allana wanyofanya wengi wa pizza wanyofanya wengi wa hulihita wanyofanya wengi wa hula pizza wanyofanya wengi wa hudea nyonto washe ndo mlo hamwe wengi harumuru wa jahannama wanyofanya wengi wa hapiza waliofanya wengi wa hudea waliofanya wengi wa hurungwa marongozi maziro ndio hani sababishao wanyondo washimke wengi harumu wa jahannam itungu ya vili sababishao wanyondo washimke wengi harumu wa jahannam watakfurna al-ashira ni kufuru wa haraya zile zimazile watu wamenyo wamfanyia nizo zile mtu mshe afanya zo mtu mshe usibora na mtu mshe ushomwambia mtu mshe mbama ushomwambia mtu mshe ushomwambia mtu mshe mbama raaitu minka khairan batakwa kwa tsaona ntungu ya khairi ya hutsoko yonya kurensho bani maha mita no maha kumi maha talati na shoto apu tsaona khairi ya hutsoko yonya alfanyia tsaona ntungu alfanyia ibara kozi kama mtu mshe ucho kama mwambia mtu ule mtu mshe amlola maha waza na wana wale taamundia amrengeleze amfanya be ule mtumishi ajasiburana na mtumme wahe kasira na mtumme wahe au mtumme wahe mbara mtumme wahe na mwana defo amwambeba mtumishi moyo mbia mtumishi mtumemba mara aitu minka khairan kadun batal kwa taporo hona na khairi tso kwenzo alfanyia basi mtumishi mwambia mtumme urongozi mzima wewe menya biye zibada zezi lika badia zifanya harba mahana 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 ma urongozi mzima basi mtumishi samba
Kurongozi mtu mshamwambia mtu mmewahi mara nzima yowe imenya. Wewe uko mwezi ibada nyangozi swalazi tu mwezi ibada zile pia kwa kufanya zao mmenyeha. Haurongozi mzima au mtu mshamwambia mtu mmeba maro aitu minka khairan qattun bataporo na khairi ya taporo na tuko kwenye kufanyia khairi tuko kwenye kufanyia. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtu mshona wako amwambia pende mesle watu washe mislamu. Matongo ile ambayo watu washe ma wengi harumuro jana matongo mbili muhimu tu kuhanda tukthirna la'ana wanyofanya wengi wa huapiza wa hulani wa hulapiza wa huru wa hudia wanyofaidi ham ya pili watakfurna al-ashira wa yukufuru wa yuharaya zilewa madwantwaisi watuomi wa nyomfanyalizo ukatizwa mamuna ikhtilafu msivura na ule mtume wa yumwambia mbako alifanya kutana tokuitso kwa njia khair. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam hahutwa zi hadithi baadhi za hadithi na mbadhur kari sobe sizregi ambabi Raisa mengoni matungu za mtume sallallahu alaihi wasallam azona ukuunu ukuwa mirajini. Basi mtume sikume kumasuku al-imamu Ali na mtume shuwe Fatima wa ndi hamtume sallallahu alayhi wa sallam katanda hamtume wa nwampara mtume sallallahu alayhi wa sallam asiliya hulia nziru asiliya mliyo lomba hulia nziru bimana hulia lomba ya hutaja abisa katulu le imamu Ali le amambia mtume mba tijituwa ya fidya habangu na mamu tungu tende huliza wa mtume tungu tende uparatawa ya huliza kato Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Imam Ali bin Ali lailata usri bi ila as-samaa'i ra'aytu nisaa ummati yu'adhabna min anwa'i al-min yu'adhabna min anwa'i al-'adhabi fabakaitu mimma ra'aytu min shiddati 'adhabihinna. Mtume sallallahu alaihi wasallam itokoilizao wani itokoilizao wakati ukunafanya msafara wangu al-Isra wal Mi'raj tiwono wantu washe wa haru umati wangu sandi bula mikalte za adhabu za mbali na mbali tiwono wantu washe wa ma wa umati wangu sandi bula kalte za adhabu nziro tongo ijali ambati ndio kati naone za adhabu zilo madwandi bula wantu washe wa haru umati wangu. Katuwa mtume sallallahu alayhi wa sallamu ya muambia uli sahaba uli dialila wakura mbiya pia dozi mbaru aitu mraatan muallakatan bishariha ya gali dimaguha. Ruaitu mraatan muallakatan bishariha ya gali dimaguha. Batono mtumushe unu timuonu tanyisewa amba mtumushe unu asusulidziwa alimbedzewa haizi nyelezahe ya gali dimaguha uongo ulo arwe servo ya hisi usihia anasu sulizo arwo moro bada we servo ilo mono mwendo arwe shtwa ishihia moro maji ya moro kato ule mtu mamambe mamada amba amba almuallakatu bishari amba mtu msheule mba di afungu asu sulizo alimbe ziwa hizi nyele zahe kanat la takato asharaha minarrijali waka duniani bakako tita zinyelezahe hawa ntu baba kako tita zinyelezahe akosi venua wali ntu baba wanaume wa hizona yote ndo wale shona wazo leo ama leo khaso watanuno katua mashule wao kula mtu mshiwendo wenda harba kwa firoho wanaregeleza nyeleze mba nyeleze zile takasi sakwa mba za mizeta na nguwa au mwanafulua rashutuwa nisa nyeleze zile zibakishe vale mifumo mili miraru nyeleze zile siki kamla mneli hali kula mtu aso ni mba nyeleze alawa ndagegeleza nyeleze na wale nyeleze zile zile mba aji sitiri nyeleze zile mba habika siji sitiri basi nyeleze zile kama yuko mtu mshe azito waze mtu baba wa sizo na nyeleze zile kama ni azito mtu baba wa zona usilaza mjani nyeleze zile asira asinda afungwa alimbedzewa asusulidziwa romoro wa jahannama andhibulwa hizi nyelezile nyeleza hizi za mtumishi anemutuwa mtuwa zima wane hizi nyeleza mtumishi li mtumme wahi na wale mihara mbakano ushoka mba wamlole atuji waso ni nyeleza mtumishi ama kama nyeleza mtumishi ukula mtuwa sizo na alilo kosa lati kosa gatiti tuwa ni mtumishi zamba mtumishi una asusulidziwa alimbedzewa hizi nyeleza hizi ulu mtu mshile baka dunia ni akaka kwa titazinyelezae kwa tatazinyelezae
onto baba wako zona ili hatwar yani yume hizo yani hizo mengono bazi hatwar hizo mbazo ni wantu washi watu wasisipia nungu zape za tuwana tungu wati iti na zuzo situngu wati zonu jizo nungu nubwa basi mtume sallallahu alayhi wa sallam arvati ti mtume samba ule unne mtumcha tuye zinyeli arvati ti mtume samba ayyuma mruatin istatarat thumma kharajat fabarrat ala qawmin yajidu rihaha fahiyya zaniyatun wa kullu aynin zaniya rahu ahmad wa rahu ahmad wal hakim wa tabrani wal bihakim tume sallallahu alayhi wa sallam ajesa ajesa ujiro mtume sa ujiro wa mtumshi gomba wa alawan alawa mwenze alawan ziani ala pareni alawan ziani na wa ilum rumja to ko zo mba ala wan diani ajista wi zahamanun kantro na marashina opinda fete atwas ni le zai anda viri ala mwenze basi mtu mshoyo yo anda viri wa ndu le paro ndu le wa ki harfu njema hele wa mono uzuru wa hele mono zingo njuzuru za hezile basi fahia zaniatun basi mtu mshoro wa islam hu mzinzi fahia zaniatun mtu mshoro mzinzi wa kullu ayn nakakula mtu baba to mona mwangalia jitolo na yulo zania tundu jitola mzila za zina bimana wa mtu bawo tumu na mtu mshewo ajista wita atiel bodelahe atiel rujia atiel mlalawahe atiel gwenalahe atoma kapayahe atiel roboza zeksize ubuzu si mwangalia anubanu bahuona na hangalia na kawo mono kawo hambali wa kusageshwa zami bina kawo mono ujo ubuzu si mwangalia tena wa ujo mwosangishiwa kawo sasi usangishwa zambi la zina matani mbesaba alainani zinahuma nadharu mbamatu zina zina yamatu ususwa yamatu lukamba wangalie ni hukamba wangalie tumshe lili wasona marono antungu watinu zosi tungu katiti alumimu zosi tungu katibi mengunu mamakosa mengunu mamakosa ilo mbayeme ya yu marubwa walati makosa matiti marani mtumshe wae haani mtumshe wae ashala lishiwa Tugamba lazimu wa mune ulipotela ina uziru wa ili mtumme wahe. Harwa Qurani, Qurani Allah subhanahu wa ta'ala, harwa surati Nur mizim subhanahu wa ta'ala, arame mawala yubdina zina tahunna, illa libuonda dihinna. Walantu wa shiwa sifenue uziru wa sifenue lipotelao, illa libuonda dihinna, illa wa sawa fainini lipotelo, di wali wantume wa mtumme lazimu, mtumme lazimu wa mune ili amune, mtumishwa yole, ajista wize biro bila safi shadidi leo wantu washe mtu shokara mtu mshe dagoni mezi na mezi maha na maha na maha weka jire nga iza kajista wiza tasukili kwa jala wajire mabote hata mori mwenze hori le mori mwenze hori vale mtu mmealiyo kubani vatele kamba libote la ila mtu ili leo mtu mme dagoni na ulo slamu ili nungu slamu ili tsao basi libote la ilo ringeliza na kati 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 mwendo waje waje hujja waje hde uri mkabala afalu kama le ajista wita na ustamu usrambia mrumje haina mnani ya rasulati nur bala wala yubdina zina tahunna wala antu washwasi benwe uzuru wao waje sa antu wanginye batiri antu wao illa libuulatina li illa li antu wao mewa au abaihin au babalo tujoone antu washwala babalo tujoone lipotela won au abai buulatina au babahi antu wao mewa una mtume ajawula la baba wa mtume wala tujua hone wa mtume she wa mwauma wa mwana yake baba la tujua atujua hone au abnaihi au wana wao mtume she wale wana wao alona wana wa baba atujua mone mama wala katika wa odo halani shoma tujua mone au abnai buulatin au wana wa mtume baba wa mtume wao de mtume she jalola na mtume mtume ole anaona mtu baba ya azambalo huko na baba wale azambalo tuzoa muone mama ungambole anaika jistawiza au ikhwanihin au wana nyontu baba wana nyontu baba wazima au wana nyontu baba ngambo tuzoa muone mwana nyao ule mtumishe ole au au bani ikhwanihin au wana nyontu baba wana nyontu baba mtumshole ana mwenye mtu baba mwenye mtu baba ajaona mtu baba utajua mone mwanae utajua mone ule mtumshole au bani ikhwa au bani akhwatin au wana mtu baba wa manyahim wana nyahi wa mtu washo utajua wone lipote
au nisaihin au wantu washe meislamu nisaihin au wantu washe wao wantu washe wao kuzudu wantu washe meislamu mtu mshe islamu atojua aone lipotela ule mtu mshe islamu morde wani ama lekole mtu mshe yahudi au mnasara yu haramu kamba ule mtu mshe islamu ajito we ule himangalia yitu zomi ngoni matungu ule masibali zoro wa islamu na islamu yu haramu au ma malaka taimanu huna au wale wantu wa shirima duwa miliki malakona hao bimana ni mabwe kwa lo wakati zi wakati lima ni waka umauruma wantu wa shirima mabwe wale kukadagoni oo wakunajwa unajoka wa halalishwa najwa batojua mwone ule mtumisho ule najwa ule uzuri wahe bana wa mingoni wantu ule maduwa tindo watu wa sena batojua mwone mtumisho uzuri au itabiaina gairi uli irbati mina rejali wantu wa wanginyo wa dunga vani amba wantu wa nivani wawo wantu wa duhazi mba wale tawaparsa katika bakasi na shihawa tena wale bakati ya lipa daraja mtu wale tawaparsa mamu kakasa na naja na mtu mshe wale mtu mshe kakanaja na mtu mmetena parsa maha tamanini huya hu maha mima zaisi niko pia zile mima kusina haja ya mtu mshe tena ani wantu mordi wani wawo tujua wani wawo naja wawo tujua wa jamone ule ani yo tonki ani isi ani kesi ya yo nanjo wa ufuna nanjo enzima tosho wa mwane ule mtu mshia jiti ya lipote ajistawiza awe tifli lathina na muyadharu ala aurati nisa awa nata wa ntu wa nata wa titi mbara sa wata sa kawabali hii ankili mba siju wa ntunguza shu ntu ushe wa nata wa titi mbara sa kawabali hii ankili kawa siju wa ntunguza shu ntu ushe wandu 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 wa halalishi wa mbawa wandu wa bulo mba watujua mwane ule mtu mshia almuhimu mtu mshia kamba ajwai ajistawize wantu wanginye mba wantu watujua mba wa mulole wa mba himona loko sawala tikosa gadite na lilo dhambi wala sikambi lilo balilo dhambi gadite wadha mengonu wa mausu ikomba ima mausu malupa wapu ikomba mengonu wa ntungu zunomba zo uslamu uslamu uja usmambia ule mtu mshia mba zoe mozi fanya zo maansui ule harwa ule hali usoli wa mtu mshia wa hede stungu zini zia wabani mengonu bazo mtu mshia sallallahu alayhi wa sallam anyesa harwa hadithi amba ashaddu nasi adaban ithnan imratu aswat zawjaha wa imamu qawmin wa hum lahu karihun sahihu tirmidhi mtu mshia sallallahu alayhi wa sallam anyesa harwa hadithi manba ashaddu nasi adaban wanaona ndio matokarwana bunziro kiam watu wande blanda bunziro kiam ithnani watu waili miongoni wa watu waili wapo watu wengi watu wande blanda bunziro wewe mtumia vumbua harbati tena wewe mtumia vumbua ni watu ashaddu nnasi adaban ithnani watu watokarwana bunziro kiam ithnani watu waili mtu hana mtu mesamba imratun aswat zawjaha ni mtu mshilo bade ama ansu ni mtu mmewa mtu mshilo bade afa nyombovu asu ile mtume wahe mtume mwambia ndungu ya khairi we kaifanya awe waye na mtume ani kula ndungu ile mtume asi asimwambia ifanya de yanks de ani de kinyi mitongo ile wao ndungu mtume sio baada mwasu ile mtume wahe basi mtume sio baada mwasu ile mtume wahe wao mengo mwa mtume kwa mtu ande bila anda bunziro kia arwa nyanguka borita ata haromo ro jahannam mtu wa pili wa imamu qawmin wa hum lahu karihun na imamu wa wantu ilomba wao wa hum na wantu wale wao wa hum lahu karihun na wantu mbo stuki wa nawai bin mana mathala leo wakili ya rumbeli anongoza dini anongoza shi dunia anongoza izam kiri ni za leo na regele harwa mkiri harwa mkiri ujo kili ya rumbeli ustuali za wantu wani wani na wantu wale wala stuki wa nawao hatungu ya sharia wa stuki wa nawawe hasbabi ya mwezingu mtu unu wa idhwalimu, mtu unu wa mdefi, mtu unu wa mfurabangi, mtu unu mzinzi, mtu unu na tuabia mbovu. Lema na tukio na wai, wa utungu wa utungu, utungu ilomba wana haki, ukamba tukio na mtu. Wana stuku wa lawai hantungu ya haki. Bika na stuku wa lawai, ni hantungu ya shidu, ni ambanuka, stuku wa lema na wai ti mtu wafanya anda, stuku wa lema na wai ti mtu, waika lawa harwa muji, mdupu wa kubela, mwana muji mti, stuku wa lema na wai, azunu muza shidu, ni azunu luka singia. Nuzashi dunia alizwa loka singe. Yukama wanadamu astuki wanayo na wae mtu unu hasbabia tungu ya haki ya tungu ya sharia.
Basi mtunu unmengono wananda mswa ndibulo wanda bunziru kiyama wa imamu na mkizimbeli wa kaumin wa wandru wa humlahu karina undrika mastuki wanawai kuna mtunga mbayi mkizimbeli akili andru mbeli wanada mastuki wanawai handungo za haki wa mengono wanda mwenu mswa ndibulo wanda bunziru harwe kiyama kasi awalika mashitifu harwe ya ibi hai harwa mtu wanda imraatu na aswat za ujaha dem tumshiko ba de ansu dem tumme wahe tumme mo be narfaye batis fay e narfaye kala kat ba atil namna e na uslo na banu kata ban seda alim tumme wa de wor gola ba imraatun aswat zawja dem tumshiko ba wahe ansu dem tumme wahe am tumshiko ro donu wal me gonu antu le mara swandi bulo anda mun zero harwa nyango kaburini ata wakati tsokomba amwasuli ya mwezi mwezi kwa sana mwanza mzina na rabu nziru harba hii akhir waga wa mtume auromo hisa diti zima pare rizie mtume sallallahu alayhi sallam zamba talatatun la turfa wa salatun fauka rukusim shibran rajulun amma qawman wa hum lahu karihun wa mratun batat wa zawjuha alayha sakhitun wa akhwanu wa akhwani mutasariman wa akhwani mutasarimani rawahu majah adithini mtume sallallahu alaihi wasallam sa sayyisa ule mtume shika bade amwasu mtume wahe wakati zo mbole mtume wahe ola simtahala le na wahe ule mtume shoda amharalia anun me golma tro mutaruzin zio bali mtume sallallahu alaihi wasallam sema thalathatun la turfa salatun fawqa ru'usihim shibran ba'd wararu sala zao kazi sinyongolwa Ujubwa sitwa zao kiasi ya subir subir ndeban hali ni mono ya kumana sa wanbanda rula subir Bimana sola zao ntuwani kazi sinyongolwa Ujubwa sitwa zao kiasi ya subiri Subir ndina mnezazine rula subir Bimana sola zao kazi sirangwa Ndwani wala sola zao naibanda zao kazi sirangwa kiasi ya subir Mtuwa hana mtu mesaba Rajulun amma qawman wahum lahu karihun Rajulun mtu Tuikomba wai amma kawmana kiliambili wantu Wahum lahu karihun na unwa stuki wana wai Tuikomba kiliantu mbeli Kiliambili wantu dunia nivana kiliantu mbeli arwa Mkirini ya kiliantu mbeli arwa Mkirini ya kiliantu mbeli arwa Wahum lahu karihun na wana tamwa stuki wana mtuli Basi mtuo mengonu matuyo basola zao kazi kasi nyungu la kiesi ya subiri Zibada zao kazi sire ingasi njusu wa kiesi ya subiri Bimana uzu kazi sire mbu Kudu wahanda Or maliza, or kasi maliza tena. Mtu habili mba iswala yike isi nyongolo ujuba ni situaza ikiasi ya subiri wa mratun batat wa zaujua alaiha sakhitun di mtu mshiko mba waye alala aparantinzi alala siwa na mtu mmewahe amjalia hasira mtu mmewahe anagadwa munawai mtu mshiko alala zahe ajabizi edara lala zasi brambana lala na mtu mmewahe amjalia hasira Tungo ntiri mtumea mtahada li na wae mtumea mtumea harae Kwa answi Nani hulani hulala mtumea ni kamba Ujomba unahaja na wae umpare Madame lomba kasi na udhuru wa sharia Ama nakoli mtumea ule ana udhuru wa sharia Ana haidi ya wana nifasi ya wa muade wana udhuru wa sharia Usimtaa urende ni wataka utuo tini Tiwae amuade Mtumea mbada mtumea samba Mana من أتى مرادا من أتى مرادا يعني ملون من أتى مرادا وهي حائضة مطمئن سبعة على عني ومطيعهم هذه آية اللي على لنا مرمشة واهي نمرمشة لأن حائضي على عني ومطيعهم هذا لنا مرمشة واهي في دبرها ومنيوما يعني وان ده وني ودو زاتو بيزاري زاهي وفي راج ولم تمشى مرمشة وده جان في راج وني ما تري نمناي فلا لنا مرمشة نمرمشة أنا حائضي على عني وان ده مرمشة ونيوما على عني Basi mtumshe na kakasi na udhuru wa sharia na udhuru wa sharia imma amwane imma mtumshe na haidhi imma na nifasi kuna ujua kwamba ole na mtumshe huo madame lomba waye ana udhuru wa sharia ama na kauli mtumshe watu wengi sisi na watu tujua sana jira kete sana na tungi yangi leo mtumshe ananza mshalo naanza kala shuntu kwamba shuntu ala uja ula uto ula ni uto umfaha unacho niyo babu hiyo unacho kaina ukiri mshalo na ndo sidari na wafanya ndo kwati wawo babu tuwa detena tawo mtu babarabu zineka unanza ujo usifanya strongo zizi uze ujo para na mtu mshe wa unaja wane usiji dhuru na ajawu nasi mururabu zimana shuntuli bo para na ule mtu mshe wa
Because he said, "From Shah Nanza, our Nanza, who spoke to her, and we moved and resided in Amnay. Zambay, you don't know who's the only one of my steps in Pako. The national, national, Kenokin was not a room, Namrumme wahe, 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 Namrumme w
mahala le na wai ule mtumisho la shahara ya basi nikai kamtana mwezi mmalaka zumla lita mpaka ukungi au tampaka ule mtumi wa yahole amkaliran na ikai ka uku ikama siu mmalaka zumla nukule ta mpaka ukushe tampaka zina mtumi wa amkaliran ya mswami amma ne kam mtumisho na wasi unduru zini babu mtumisho wapo babu kasingia wapo mtumisho kasingia mana tongo zini leo siige na huingie leo watu baba wengine ba wasutu wakiso wano utu wakiso wano marengi wasutu wakiso wano ba na boro para zani zaidi ya mahishiri ni nami zaidi ya mahishiri na mitano na boro para sa mtu ya mtu ni hadisi ba walisi na mtu mshu wangu unu tinao timlola tieza sharia timlola tieza zaiani zaizei sharia we mtu mshu wangu unu nemo tanda lenayo weka kiri nemo tanda kanaja na we mtu mshu wangu unu weka kiri be mtu mshu wangu unu waina nzinzi wena rungu nyenge ilalo kama uri mtu afa ani ani ko na yene tiri ni zoko alo yali bana wana damo ilalo kwamba besha tomola sio majibali ni katso ima kama uri khosi buratu tuona baba kwenu basara mama mtu mshu wangu unu na nzinzi nyenge wena rungu na ina hisi wa bao kama oye we kama uri afu ba wa hisi wa ori person ti tekeleze hajambu na hiya haja ya jashu yani hajangu na wae hisi wa watu wako nsali suhala ni chana mnena hali ni mwambie au wejana mba au timpaka ni mwambie jawabu hali mtu mshu unasha na lalina la wae mtu mshu asi uha hapa ranzi inzi hata na lalina la wae talafanya rungu zangu za isa na wa mtu mshu leka kala muha kayima hali ya hima ni mwambie au wejana mba au ndazi disi mwambie mwambie jambu wa ustoko mwambie au wejana mba reka kumambie au wejana mba babo dolu la dhambi ni wao mtume lo person dhambi kasi na dhambi na wewe kasi juani maana ni wale dhambi lo mtu swami na na ndini ni kama mtu kajua bene ka kujua bene ka ulishi kwa mambia boye kasi na dhambi na wewe kajua ama wa wafezi tongo dolu na dhambi wa wafezi tongo na wae wala kwa mambia mazilala na wao ukuu wasilala na wao katika taka huku muhimu silala na wawe yu mtu mshu wangu wawa janaba wala kwa mambia wao na zambi ama naika ulishi wao na zambi basi mtu mshu sallallahu sallam sallam mtu wabili kwa mba iswala ya ike isi nyongolo ujuba istuasha ikiasi ya subiri wa mratun na mtu mshu batat alala wa zaujuha na mtu mshu wae alaiha sakhitu na mjali asira mtu mshu wa hatu kontini mtu mshu wae ule ajam tsaham mtu mme wae ola ajam tsaham mtu mshole ba ani aparana na wayo kule au msana ole mle mtu mshole aharaya wala mtu mshole kasina udhuru wa sharia kasimu wade kasina haidhi kasina nifasi kasina nzaya dem haralia bas a mtu mshe unu asingia hadithi ya mtu menba
wa mdumjoni swala yake sinyongola kiasi ya subiri uzwe chitwasha besha aswani kasukubali amalito koyons mtu araru lobaye mtu uno baye kasukubaliwa swala ila yake sinyongola kiasi ya subiri mtu araru wa akhwani mutaswarimani wa akhwani mutaswariman walwananya wa ilimu islamu wa manishiana wananya wa ilimu islamu kula mtu arendea morijito na mosi wananya wa ilimu islamu kula mtu arendea mamori simba na mpaha kula mtu arendea kula mtu kastaha amshu udiye mnyawu wananya wa manhana na mnenda alimba kula mtu kastaha kakasa amshu udiye mnyawu na jau wananya wa sulaza wazo kazisi nyongolwa kiasi ya subiri basi siku bebena wao ibada yao Yesu anayo kesi kubaliwa nikawa jamzima jamre mmnyo salamu mzima ni borwa zaid rahana wa vilule ajikibu shaka mmre mmnyo salamu anwani mai mtu mtu kwa mbo mai islam kwa jabiti kwa jabiti kama mtu asima na na mtu asi kusima na siku mbili zaru mfumu mwezi maana ba kwa mkusta mshu mshu dia mnyo basi ubora zaidi zaidi bali mtuko ndio mtuko baada sio mumri acha mumri mmnyo kadimu le salamu basi mtume sallallahu alaihi wasallam arambia hi hadithi haurege mashteku lumarambia rwadi tra isamani mtume ambia watu washemba inni raaitu kunna akthar ahli an-nar wa mim tumiti mono no nyu watu washe wengi aromo ro jahannam mananti ni tukthirna la'na wanyo fanya wengi wa hapiza wanyo fanya wengi wa hu wa hudia ويوفن يوينجي وهرون وهواني وهرون ومارون وزماتيرو يابيلي وتكفرنا العشيرة ونيو هاريا زيلي وانتو وميوني وانفنيا نيزو وقاتيسكو ما ممشا مفورا نانا وانتو عامو وانتو عامو كامسلو نانا وانتو عامو ياهو مولي مطمئة فانيا مانا تامو اشتكو مانا ايرو ممتيدي ومشا مانبيا مطمئة بمارو ايتو منك خيرا قطن بطاقو قبرون فانيا هريتو كو يونس دوالي لانشنا وي مهنا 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 رئيس أنا حديث يعني متمم سنة صلى الله عليه وسلم حديث يا بليا يعني متمم ماني با أشد الناس عذابا وندم وتقر وانا بدي روز كي أكيما اثنان وانشوين امرأة ناصد زوجها دي متمم شيل بلا ما سو متمم واه بمعنى متمم واه أما مرشد رونج يا خيري سو كويونتي أو أم بلدان رونج يا شريط سو كويونتي بيا فيني دي هي ونو مسلا بعدها رئيس حديث يا عنيني متمم با wantu wararuwani sula zao kazi sinyongo lojubwa istuwa za ukiasi ya subiri mtu wa hana ni mtu ingo mbawaye ama kawuma na kili antu mbeli na wantu wala stuki wanawaye hantungo za sharia bika stuki wanawaye hantungo za shidunia nungo za mafiti mtu wa vili ni mtu mshiko mba alala masihu au mtana na mtu mmea mjali asira na mtu mmea mtaha atekeleze haja na mtu mshiko wa hiuli mtu mshiko wa muharalia kakwala kasina udhuru wa sharia mtu araru wa akhwani mutaswariman wananya wa ilimu islam wa manishiana wa tabushiana kuna mtu wakta kastam shudye mnyawe wani mengono wantu yiko mbawao wani wantu wani wararu wani sora zao kazi sinyongula ushuwa shuwa shuwa kesi ya subiri wala kazi kubali wa ibadeto kwa yonzi na wani waifa bani wafuwa wafuwa wafunasha uharbo ziru hauzi ya utamesha zina kama mwabende jeri sumisina hadithi ya inginye ya likiana na wantu wasika wanaoniba wa si wale rombovu ni hizao te zao sheru wa kungwa na ndome wao maana hadithi hiyo meso tena ni ya muhimu na shau na maana ipingi tungonza na zono mtungonza na zino mbazo za muhimu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Ah, isso daqui é enzima.